Ode ale ni mako. Atrenda na. Cheki usiende mbele sana. Wanapiga. Ndiyo hapona, usiende. Twende nao. Twende. Kiongozi twende. Leo anafika. Leo? Mbele. So si ni lazima tuangalie. Hapa tupite ndani hii crowd manzi. Tukae nyuma. Tukae kwa kirusha. Tuko na spaki na hiyo katikati. Ameleta flag ya ni rashi ama ni? Palestine. Kupitia huko. Twende huko. Twende huko ama. Andi hao. Ama tunende huko hapa. Sawa. Songa kama nyuma. Karibu. Ah, tulikuwa huku. Ah, ndio sisi.